Ni kweli jaribu kipimo cha imani yangu, lakini Baba laumiza moyo wangu. Ni kweli jaribu laimarisha imani ya mimi, lakini Baba linautesa mwili wangu. Huu moto ni mkali sana Baba, hili jaribu linachoma kama mwiba. Goliati ataka kunimaliza, nipe neema ya kushinda majaribu. Yes, huyo alikuwa ni Elshamah Washira kutokea kule nchini Kenya bana, yuko Tanzania. Nikaona si mbaya kama nitaonana naye na tuweze kuzungumza mawili matatu. Nadhani mengi huyajui kutoka kwake. Sasa Gospel Corner leo hii tuko naye. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, watu wengi bwana wenda walikuwa hawajui kama upo Tanzania. Safari kutoka Kenya mpaka Tanzania, kuna nini Washira, umetuletea nini ama umekuja Tanzania kufanya nini hasa? Mimi nipo Tanzania kwa muda, nipo Tanzania, naishi Tanzania kwa sababu ya kufanya kazi zangu ambazo ni kuimbaji wa nyimbo za injili. So mi nipo Tanzania ila pia Kenya nipo, nipo kila mahali. Ndio. Na ujio hasa kutoka Kenya tu Tanzania sasa hivi tumekuja kufanya nini labda? Nipo na albamu mpya ambayo naiachia inaitwa Kama Sio Mungu. Ya, ndio nimekuja kuitengeneza. Nipo kwa ajili ya kushuti na kufanya recording. Ndio maana hiyo ndio sababu imenileta Tanzania. Kule Kenya kwamba hawapo watu wazuri ma producer, ma director ama iko vipi? Wapo watu wazuri, wapo watu wazuri, ila kitu anachokipenda mtu ana ukikipenda kitu tu utafanya juu chini ili ukipate. Ya. Okay, Washira Tanzania wamekukubali watu wengi sana. Yaani wengi naisikia wana Washira huyu siamie Tanzania, yani awe Tanzania. Unadhani kwa nini Washira anakubalika sana na Watanzania pia? Nikidhani kwa sababu ya kazi ambazo nazifanya. Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa neema na kibali ambacho Mungu amezidi kunipaka mafuta mabichi. So najua watu wananikubali kwa sababu ya Mungu ambaye nimembeba, si kwa sababu ya sauti, si kwa sababu yani ni ile kazi ambayo Mungu amenipa kuifanya. Ndio. Na juzi kati bwana nilikuwa nipita katika mitandao ya kijamii nikaona Jennifer Mgende amekuposti akasema huyu ni mtumishi wa Mungu Elshamah Washira yupo kule Kenya lakini anafananishwa sauti na Martha Mwepaja. Uliona ile? Niliona post ile. Na ulijisikiaje labda? Wajua watu ambao naweza sema mimi uheshimu watu ambao Mungu amewaweka kwa muda mrefu, wameona mambo mengi. So nilijisikia furaha kwamba mtu kama huyu ambaye amekuwa katika industry muda mrefu ameniposti na mimi, nilijisikia furaha kwa kweli. Yeah. Na nikapita kusoma comment, watu wanasema kwamba sasa huyu Washira singefanya collab na Martha, mbona wanafanana kama hivi, itakuwa bonge moja la kitu yani. Mara nyingi usema wakati wa Mungu ndio sahihi, sikatai kabisa, ila wakati wa Mungu ukifika mambo yatakuwa tu sahihi, yatakuwa shwari, mambo yataenda kulingana na mpangilio wa Mungu. Ndio. Lakini unajua kama wengi sana wanakufananisha sauti yako na Martha Mwepaja? Wengi wananifananisha sauti yangu na Martha Mwepaja, hata kuna nyimbo zangu nyingi watu hudhani ni za Martha ila ni za kwangu Washira. Yeah. Hivi kutana na mtu anakuambia kwamba mfano Martha Mwepaja bwana, wewe unajisikiaje? Wala sijisiki vibaya kwa sababu ni mtumishi ambao Mungu amemweka na anafanya vizuri. Ila upenda sana mtu aniambia na ninambariki. Ila si mbaya kufananishwa, ila kama alivyoimba hatufanani. Okay, sasa labda hamjawahi kukutana, kukaa, kufikiria labda kufanya project ya pamoja? Ni swali gumu, ni swali gumu sana. Kuna mambo yamefichika, ila ipo siku mambo yatakuja yawekwe wazi, alafu limwengu utajua. Ila kwa sababu haujafika wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika, nakwambia mambo yatafanyika tu kisa. Na huo unatamani kufanya collab na Martha siku moja? Unatamani hivyo? Sijui nitasemaje, ila sijui nitakwambiaje. Okay. Yeah. Huruma ya mtu ambaye unafananishwa naye huwa unaichukulia kwa ukubwa namna gani? Yaani unaniuliza maswali magumu Kisabela. Ila kwa sababu Mungu amemweka, wajua mimi kitu ambacho naheshimu, huyo mtu anamtumikia Mungu na huyo mtu Mungu amemthibitisha kwa ajili ya kutumika kwake. So mimi ni nani Washira nianze kunanio, ila naheshimu mafuta ambayo Mungu ameweka juu yake.
Yeah, kwa sababu Mungu ambaye ametuita ni mmoja, na kwa sababu tunatumika na mbaba mmoja, mbona niwe na chuki ama nione positive ama nione positive kwa sababu ya huduma ya mtu mwingine? Ananibariki sana. Na tunaanda album hivi, tutegemee kama Washira atamwalika pia mathamaipaji atakuepo mwa ndani. Mata hata kuepo, ni album ya kwangu. Ni album za ta collab nyimbo moja ama kwenye uzinduzi wa hii album hata kuepo. Ayaya, nimekuambia kama nilivyokuambia, kuna mambo yako mengi yapo sirini, ila Mungu atakuja kuyaweka wazi. Ila kwa sasa nimeamua ama natamani kufanya vitu vyangu kimimi Washira. Natamani, wajua mimi ni mtu ambaye napenda Mungu anitumie. Wajua waimbaji wengi siku hizi wamefanya kolabo, wamefanya kolabo kama kuwa ni kidandio cha wao kuinuka. Hapana, mimi sitaki kitu kama hicho. Ndio maana unakuta mimi hujawahi nikuta nikijitambulisha kama mtoto wa Mata, kwa sababu nimeona eti watu wanasema wananifananisha sauti na Mata. Utawahi nikuta najiita mtoto wa Mata, utawahi kuta najiita mdogo wake Mata? Hapana, kwa sababu mimi ni Washira kama watu wanavyotufananisha, ila kuna mambo ambayo Mata anaweza kuyafanya mimi siwezi kuyafanya. So kuna namna, kwa sauti tumefananishwa, ila kuna tabia fulani ama kuna mambo fulani ambayo kweli hatufanani. So mara nyingi nataka kwanza niweze kutoka kama Washira. Umeelewa? Nataka kutoka kama Washira, sitaki kwamba kolabo ndio hapana. Yeah. Okay, tukirudi kwenye huduma ya Washira, kuna wimbo mmoja niliusikiliza, wasio unanipa nipe kushinda majaribu, kunipe neema, kuna ndani mle kuna majeneza. Sasa watu wakaisi kama Washira kweli alifiwa ama ilikuwa umevaa tu usika ili kufikisha ujumbe? Nilivaa usika ule kwa sababu ili kufikisha ujumbe, ila wimbo ule ni ushuhuda wa kwangu. Kuna mambo nimepitia mengi ambayo siku nyingine nitakuja kuyaweka wazi. Nimepigwa vita vikali na watumishi ambao ukifikiria ni watumishi wa Mungu, kumbe wamevaa ngozi za kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu. So ndio maana nikasema nipe neema, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu anatupa hatupi jaribu ili likaweze kutumaliza, anatupa jaribu ili likaweze kutusimamisha. So nikamwambia Mungu anipe neema, na kuna mambo ambayo Mungu ameruhusu. Na kama Mungu ameruhusu jambo, kitu cha kuomba ni neema tu, kwa sababu hatuwezi sema tutakimbia jaribu. Nikumwambia Mungu atupe neema. Katika hali zote Mungu alinipitisha, nikasema Mungu nipe neema ya kushinda haya majaribu. So nilivaa usika ule ili watu wakaweze kupata ujumbe, ila sikufiliwa na mtu yoyote, sijafiliwa na mtu yoyote. Ndio. Na wimbo ulienda mbali sana. Ya, nashukuru Mungu. Mungu alinisaidia sana kwa sababu ya maombi ya watu, ya watumishi wa Mungu. Wimbo huo umefika mbali, umeweza kuenda katika level tofauti, na nashukuru Mungu sana. Ya. Okay, chochote kile ambacho hatukifahamu kutoka okay, na nimeona mle ndani bwana kuna superstar ameacti Hashim Kambi. Ulipata yani ilikuwaje kwaje mpaka kumchukua kwako kwenye nyimbo, na mazungumzo yalikuwaje kwaje mpaka kukubali kufanya kazi na wewe? Unajua sisi kama wana wa Mungu tunaambiwa kama baba yetu anamiliki yani ni mmiliki wa fedha na dhahabu, so ni mambo madogo kwetu sisi. Unaweza kuta mtu anaweza kuwa na gharama sana, ila ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Ya, ni connections tu, na Mungu alinisaidia tukafanya naye kazi. Ni superstar, Mungu amemsaidia sana, na amefanya kwa baraka pia katika wimbo ule, kwa sababu aliplay role kubwa sana katika wimbo ule. Ya, na wimbo umezidi kusonga, na Mungu ambariki sana mtumishi wa Mungu Hashim Kambi. Amina. Na kuna wengi ambao tutazidi kufanya nao kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaambiwa baba yetu ana hela, so sisi hatutalia tuna shida, tuna hela kwa sababu tunamtumikia Mungu ambaye ni Mungu ambaye ana hela. Na baada ya yote sasa tutegemee nini kutoka kwa Elshamah Washira? Tuko 2023 ndo kwanza huu mwezi wa 7. Nini tutarajie labda? Watu watarajie kazi nzuri ambazo zinakuja. Nipo busy kumtafuta Mungu kwa sababu ya kutoa na kuzungumza na taifa, na kuzungumza na watu, na kuzungumza na Wakristo na Waislamu kwa ajili ya huyu Mungu wetu. So watu watarajie kazi nzuri. Alafu pia watarajie kwamba Washira anapata jiko very soon. Hey. I say, hii ni exclusive. Hey, Bella mimi naoa. Yeah. Nitakukaribisha.
bana ni Mtanzania ama Mkenya huyu? Tanzania au Mkenya? Jo tutunge taratibu, Mtanzania au Mkenya? Kuja Tanzania wenda ikawa sibule. Sibure, sibule. Wewe unanionaga na niko Tanzania kila wakati, niko huku paka nimepanga huku na ufikiri ni bure. Na siku watu wakakuona maeneo fulani, kumbe ulikuwa umekuja kwa ajili ya issue usiku. Ya nipo katika nanio, nipo katika mpangilio huo. Sasa mambo yatakuwa kwa sababu mimi ni mtu watu wengi wananijua. Kitu kikishatokelezea hivi watu watajua tu. Yeah. So watu watarajie album na watarajie ndoa nzuri na mke, yes, mke mzuri ambe amebarikiwa. Nani mrefu mfupi ama yuko je? Mrefu. Wewe jua ni mke mwema. Mke mwema ambaye anafanana na mimi. Mhm. Mwimbaji. Bela hata akiwa mwigizaji si ni wa kwangu. Na ndoa itakuwa Tanzania ama Kenya? Hatujajua ila tunapanga hata ikiwa Dubai sio mbaya. Ah. Mm. Yeah. Bana najikuta tu na shini, yani naishiwa cha kuongea, najikuta nashindwa nini nizungumze. Yeah, ndio hivyo. Hongera sana bwana. Mimi niseme hongera. Mimi ni nani mpaka nisikupe hongera ndugu yangu. Chochote kile ambacho ulitamani kumalizia ama chochote kile ambacho tukifahamu kutoka kwenye kutoka kwa Washira na ungependa tukifahamu, karibu sana. Asante mtazamaji wetu wa Bella TV. Natamani pia ufanyike wa baraka katika kipindi hichi. Subscribe kwa hiyo YouTube channel hapo chini. Natamani pia ukasubscribe katika YouTube channel yangu ili ukapate ujumbe ambazo Mungu amenipa kwa ajili ya maisha yako. Ya nenda ukasubscribe, ka-like, ka-comment pale. Alafu tarajia mambo mazuri kutoka kwa huyu Mungu wetu. Na wewe ambao uko hapo unahisi kukata tamaa, natamani siku ya leo ni kuambia usikate tamaa, Mungu yupo. Kama wimbo nilivyouimba, ni kweli jaribu ni kipimo cha imani ila linaumiza moyo. Kitu naomba umuitishe Mungu akupe neema ya kushinda kila jaribu. Na Mungu akubariki sana.